Habari, naitwa Colin. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza Laurels kwa kutumia Adobe Illustrator. So tuanze hapa, uje kwenye tool yetu ya ellipse tool. Ndio shortcut yake ni L kwenye keyboard yako. Utashikilia shift, huku unatengeneza duara letu. Copy layer. Chagua move tool. Chagua move tool, hold alt, sogeza pembeni, utamark, utaselect maduara yetu mawili, utakuja kwenye shape builder, uta hold alt mpaka kijumlisha ni kuadd, kutoa ni kuondoa eneo ambalo tunahitaji. So utaondoa eneo ambalo tunahitaji. Hapa path zetu zipo mbili, zimejitengeneza layer mbili. Kwa moja utasogeza pembeni ili kutengeneza utofauti. Hapo uta hold shift, utaweka nyuzi 315 na nyingine uta hold shift na rotate nyuzi 45. Utamark zetu, utazipunguza, uta hold alt na shift kupunguza, kuna drag, utasogeza pembeni. Tutatengenezea copy layer yake, hold alt, utasogeza pembeni hapa. Uta rotate kwa nyuzi 180, iangalie upside down. Utamark zote, uta hold, right click, utakuja kwenye transform, utakuja hapo kwenye rotate, uta preview, uta check, utaweka hapa nyuzi 20, degree 20. Utakuja hapo kwenye copy, uta select copy, utakuwa unabonyeza control D, control D, control D, control D, control D, control D mpaka itakaporizika, utakapojifunga. Tutengeneza cycle hivi. Ukishajitengeneza cycle hivi, utaamua kupunguza maua mengine ambayo hautakuwa unahitaji kwa muda huo. Rotate, kisha unaliweka vizuri hapa isipoteze mvuto. Hapa dogo lete uhalisia mpaka hapo. Utamark kazi yako, utaselect kazi yote watengeneza hapa. Laurels hizi utazi group, utazi align kwa center, utasogeza pembeni, au unaweza kaacha align kwa center. Kwanza utabonyeza control C kucopy, control shift V kucopy in place. After right click, utaenda kwenye transform, utakuja tena kwenye reflect hapa, utajiweka 90 degrees, utajitani hivi, utajizungusha upande mwingine. Kwa kazi yetu tayari. Utazoka group, au unaweza kupunguza, ukaamua kupunguza baadhi ya majani. Tuliongeza hapa mengi sana na mark na group, kuja select ya majani haya hapa mangapi, ya mawili, utatoa, rotate tena mpaka utakapokuvutia wewe. Hizi Laurels zinaweza kutumia kwenye kutengeneza logo, vitu vingine.
Maana tupunguza kidogo, imeleta muonekano mzuri. Utazi mark zote, utazi group, utazi align ili zikae vizuri katikati center. Hapo utakuwa ushajua jinsi ya kutengeneza Laurels. Usiache kusubscribe kwenye channel yangu ya Coloring Design ili usipitwe na video mpya itakayotoka kuhusu graphic and design. Karibu sana, asante sana.